Yes, nikiwa na imani kubwa kabisa wewe ni mfuatiliaji au mtumiaji wa mitandao ya kijamii inayopatikana Tanzania, yani Instagram, Facebook, Twitter au hata WhatsApp groups. Basi ichukue hii hapa ambapo jana palichafuka sana. Inawezekana ulikutana kwenye ukurasa wa Instagram au WhatsApp groups au mwana alitumia screenshot au nini, video ambayo ilisua utata mkubwa na kuacha watu midomo wazi, ikimuonyesha mwanadada Rutty ambaye ni bongo video vixen au msanii wa kike wa bongo ambaye amejipatia jina kubwa sana kutokana na picha zake zenye utata ambazo hazina maadili kabisa kwa tamaduni zetu za Kitanzania, ambapo ilimuonyesha video ya mkanda wa ngono ambapo ilivuja sana jana kwenye mtandao wa Instagram. Kana sana kabisa kwamba mwanadada huyu wiki yake isiishe vizuri kabisa. Leo sakata hili limechukua ukurasa mpya kabisa. Regional Commissioner mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda ametoa official statement na kusema kwamba Rutty aripoti kituo chochote cha polisi kabla saa 12 jioni ya leo tarehe 26 Ijumaa, ambapo hii inafuatia video yake jana ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha ambapo sisi tunaita kabisa ni video ya ngono. Yes, na updates zote kama hizi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Habari Kwanza, na chini hapo usisahau kunipa maoni yako kwamba unaichukuliaje issue hii ya video ya ngono uvuje kwenye mitandao ya kijamii. Amanini, peace out.